Mambo. Sijakwambia udaku. Unajua bwanangu alinilipia ile loan yenye nilikuwa watu walikuwa wanataka kuja kuchukua vitu zangu. Na hata nikadanganya ati hatujafanya ile, hatujalipa. But ni sawa. Nilikuwa nimeshaongea na yeye, sijui hata kama watu wamefika kwake, but atakuja tu kwa niambie vile kunaenda. But mimi nimefurahia, imagine. Aya sawa, nitakuja nikupatie full details nikimaliza hizi kazi za hao. Sawa. Aya tuonane. Sawa. Jamani, ni nini? Wale watu wa kuku wangu wanabeba vitu. Kwani hawajafika huku kwako? Watu wa gani? Wale wa chama. Kwani hawajafika huku kwako? Hawajafika huku kwangu. Jamani, wamebeba kila kitu yangu. Jamani, nitafanyaje? Kwani huku umewasota ama? Tani kuona walipa na tuliagana tulipi. Mimi sasa mimi bwanangu alishasoti hiyo deni yao. Yaani wewe ulikuwa unanichocha huo muda wote, kumbe ulikuwa unajua utalipiwa alafu. Hapana, alinipigia tu simu, najua alikuwa ameenda job place fulani, akanipigia simu. Wameshaanza kubeba, nimejaribu kuwasikizia, nimeacha wakibeba vitu za mwisho. Mimi hata sikuwa najua hata nini. Hakuna mali naweza nikopea hata nilipe hata ili turudishe nisika wapi. Vitu zangu zinaenda tu. Naanzia. Ama tunaweza enda tuongee na wao. Wako huku na nimeona wako na security. Hii ni mambo gani tuvijiekele? Una maloni. Wewe uko vizuri, ushalipiwa. Mimi naanzia wapi? Kuna pesa yao. Sisi tutawaambia mapolisi sisi hatukukataa kulipa hiyo pesa. Lakini tulienda. Tuliwaambia watupatie time tuende tutafute pesa, lakini hao wamekuja wakachukua vitu zao. Tutaenda kwa polisi tu. Amenibebea mpaka mitungi. Yaani wanachota mpaka mitungi. Kwanza unaona huyo bouncer hapa. Huyo hata si atatuinua mara 10. Jamani, ni mambo gani vijijini? Acha waende nazo, alafu bwanangu akikuja tutaenda kwa polisi na kuambia mkoani. Nafikiria watatusikiza. Jamani, yani hata mahali pa kulala kuna kitu hakipo. Sasa mimi nitaanzia wapi? Yaani mpaka nguo. Surely. Akiana watu jamani. Mpaka vyombo. Maisha ni ngumu jamani. Sasa kenye tutafanya, si nilikwambia nitaongea na bwanangu twende police station. Hawezi kukubebea mpaka huko kama washauza hizo vitu. Hapana, tutaenda na tuta complain kwa sababu hawakuja kutuambia wanakuja kubeba vitu hivyo, na tuliwaambia tutawalipa. Hebu kwanza twende kwanza. Lakini wamebeba vitu si wamechukua kitu wenyewe.